kuleta mdogo wangu vitu vingine kule wakweli. Wewe ashake, suruali gani hii? Suruali la ashake. Au unataka kumpoteza maboya ashake mwenzako? Shaka. Ah, kiliona ashake. Yeye hapo ni mmoja kwa mmoja location direct. Unataka kumpoteza maboya ashake mwenzako? Kwe, ashake mboya kiliona hii. Ah, naibuka naro kwenye chupa hii. Chupa kazi sana. Direct to cut. Moyo wangu mimi. I'm going to go to the house.